Kulalisha tuliro kia jaba mazo apotu tulikuwa na shahada sawa kiongozi likuwa yetu agenda kaho yetu si upenda kama cheda asa tukishiko na wawei tufura ide ibaski pafte kamboki jenga jina inabidi ujitume ni kuhaduku idea ni kujitegemea yako empire kilingwewe wajue ya walalishe simamisha Kenya ni ya human wejibambe bigger burden ati boom move move naja yote good done nano kulalisha mini bad man kwa yao eyes afan wori nimego basi bye bye hey, ati no kulalisha no kulalisha lisha.